unatupeleka katika nchi gani? Kwa sababu about cost of living unasema tukulize next year. Na sasa kama niko njaa saa hii, next year ikifika kama nimekufa, je, nitauliza nani? Sisi kama wa Kenya tulikuwa tunatarajia Mr. William Ruto unaenda kutuambia sisi kama wananchi ni nini na nini unatupangia sisi kama ma youth, sisi kama mavijana. Saa hii high cost of living iko juu. Hakuna kitu ya maana yenye umesema katika hiyo Senate na National Assembly. Sisi kama wananchi tulikuwa leo first time nimefungua TV at least nione, nadhani utasema kitu ya maana. Sijaona kitu ya maana. Inali ni tu vitu tu zinaudhi. Sisi kama wananchi tunakasirikanga sana wakati William Samoei Ruto anasema eti sahi gorogoro moja ya mahindi ni 60 bob. Surely mtu mwenye hajawahi hata buy mahindi, mtu mwenye hajawahi hata buy hiyo gorogoro anasema eti ni 60 bob. Na mimi sahi gorogoro moja ni 180 200. Sasa William Samoei Ruto anatuambia ni 60 70, then anatuambia eti kuna wamama kutoka Meru, kutoka wapi, wamempigia simu wakamwambia mambo na fertilizer zimefanya sahi alikuwa anapata 50 buckets, sahi anapata 100. Tutajuaje kama ni kweli hata kama hao ni watu wangu? Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi sio wajinga. Sisi ni watu na akili zao timamu. William Samoei Ruto, wakati unaongelesha wa Kenya, jua unaongelesha both liquid and both thinly people. Kuna watu waenda wazimu na kuna watu wako na akili machua. Kwa hiyo sisi kama akili yetu machua, tunajua tu unatudanganya. Unasema mambo na affordable housing, eti ita create jobs to youth. How? Wakati tunajua mambo za mjengo ni vitu zenye as last. We want long lasting jobs. Unatuambia eti affordable housing. Sisi hii affordable housing itatusaidia aje? Wakati tunajua affordable housing, hizo vitu za mjengo ni vitu zinaenda hata kama ni 1 year na imeisha. 1 year uko na family, kazi imeisha, utakula nini? William Samoei Ruto tena anatuambia, anatuletea ICT. Sisi kama wananchi, itatusaidia na nini? Sasa hii amegeuka tena anataka kuleta affordable mobile phone. Hatutaki. Simu tuko nayo. ID sahi sasa, ID pia mmesongeza. ID ni 1000 kuchukua. Ukitaka kureplace ni 2000. Kwani tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Na mimi naomba sana Mungu, Mungu aliye juu, kama unaweza tukomboa katika mkono ya William Samoei Ruto, tukomboa hata sasa hivi. Tukomboa hata leo hii. Kwa hii juu tumechoka. Hakuna jenda mzuri yenye William Samoei Ruto anatuletea kama wananchi. Na kitu kingine, nimefurahia sana na watu wa Senate. Au watu wa Senate nimewapenda na nimewafurahia sana kutupilia kesi ya Kawira kando. Tumekuwa tukiomba Mungu. Tumekuwa tukiombea huyu mama Mungu. Mama ambayo alishinda tu na nomination. Mama ambayo alikuwa tu independent. Akapita. Munapeleka mswada ya kuimpeach out. Amepita. Sasa mukipenda, mushikwe na gonorea, mushikwe na syphilis, mushikwe na STI, lakini mama atarudi ofisini. Huyu mama anafanya kazi. Nyinyi munapeleka senate eti atolewe. Ma MCS, kama kuna MCA mwenye tena atadhibutu kupeleka motion ya kuimpeach huyo mama tena, tunaomba kama wananchi ushikwe na gonorea, ukuwe na syphilis, ushikwe na kashiako, yani ukuwe hata mwende wazimu, wareare kama mwende wazimu. Kwa sababu hiyo ni ujinga. Hamutaki kuona mtu mwenye anaendelea. Na sisi kama watu wa bunge wa Jakaranda, tumesimama na Madam Kawera Mwangaza, the governor of Meru. Sisi tumekuwa tukikupigania na tumekuwa tukiomba Mungu aliye juu. Hata tumekuwa tukifast. Mungu atuone. Huyu mama arudishwe kwa ofisi. Na watu wa Senate ambayo Moses Kuria amekuwa akiwatusi, mmefanya kazi mzuri. Na mtu kama Moses Kuria ndio mnafaa kuimpeach kwa sababu ni mtu wa corruption, ni mtu mwenye ajielewi, mwenda wazimu. Mtu anaenda bar, mtu anaelewa kila saa. Hakuna kile anaweza saidia nao wananchi. Kwa hiyo nikimalizia, napenda kuambia wananchi hivi. Sisi mali imefika, ni mali ni wewe na mimi. Mr. William Ruto is nobody.
Nobody can solve your issue if it's not you. William Samoei Ruto hawezi tusaidia kama wananchi. Kwa hiyo ni sisi tujisaidie. Vitu yenye amesema huko sana nini huko bunge hakuna hata moja yenye minifurahisha. Zote ni vanity. Zote ni useless. Zote ni baldadash. Zote ni pure bilish. Cartels. Sasa sisi tunakasirika na vitu za William Ruto. Hatutaki vitu za William Ruto katika nchi yetu kwa sababu ni vitu zenye hatusaidii, ni vitu zenye hazina maana. Eti anatuambia William Samoei Ruto anatuambia tuongoze next year, atuambie mambo ya uchumi ya maisha. Sisi wa Kenya wanakufa sasa hii. Anatuambia vitu za next year. Next year kifika kama ushakufa, utakula nini? William Ruto ukienda hata State House, umwambie president nakufa. Huyo mtu ataweza hata kukunyonga. Sio mtu anakuanga na huruma. Ni mtu mwenye ako na roho ngumu, mtu ako na roho chafu, mtu ako na roho mbaya kama ya Gashagwa. Deputy President roho mbaya. President mwenyewe ni roho mbaya. Kwa hiyo wanabunge, mimi nimemaliza. Acha niwachie wanabunge wetu wenzangu hapa wa UDA.